Na usijaribu kutisha mimi kuniambia utanipeleka kotini. Atitotoa, unachukua watu kutoka Lugari, umechukua kutoka Butere, mimi nakwambia Kalwale, tutadili na wewe vizuri, kama ni sheria, tutafata sheria. Kama ni kupambana mtu kwa mtu, niko tayari. Chochote utataka, kama ni kipesa, kuja tupambane. Mimi sitaogopa kusema kwa sababu, wewezi kuumiza kuwa mtoto, unakuja tumia, unaenda na pathologist kwa mochari, unaenda na briefcase mbewa pesa, unakuja kudanganya sisi. Inawezekanaje kwa mochari? Mtu ndio suspect, mtu ndio ameua, mnaenda naye anaenda na daktari ule ambaye ni government pathologist. Mimi hata mimi nimekasirika sana, na ukiniangalia vizuri mimi ni mtu wa njaa, unaona, na mimi hakuna kitu nimesimama. Mimi sio mtu wa kutumika from today, jua mimi sio mtu wa kutumika. Bao hata huyo governor anaweza kuja kwangu na niambia nina njaa, lakini mimi siwezi kwenda kwa kumwambia niko na njaa, unaona. So mimi siwezi kutumika, na mimi nasimamia haki. Na haki yangu ni kwamba tupate ukweli ya hiyo mwili iliuliwa namna gani. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimesema, hata niliambia DCI wa Ikolomani, mimi mwenyewe nataka tutafute pathologist, na wakaharakisha vitu. Unaona, wanakuja sema mtoto ametuma, ni watumwa mwakilishi kutoka wapi? Waliona mimi nikiongea na mwakilishi kutoka wapi? Unaona? So wao wanafanya vitu zao huko, wanakuku huko, wanafikiria mimi nakubali. Sitakubali. Na niko ready, kama nikwenda kotini wanipeleke. Kama wanaona mimi na makosa wanipeleke. Na nimesema Kalwale, wewe utaikuwa governor wa Kakamega. Na nikiwa mzima Kalwale, wewe hauna qualities ya kuwa governor wa Kakamega.